kuna pesa ambayo tunakatwa ambayo inaitwa cess. Hii cess ikikatwa tuliambiwa inapelekwa kwa county government. Wakati tulifuatia hiyo pesa kwa county government, tuliambiwa hiyo pesa ni kidogo ambayo haiwezi kufanya chochote. Tukawauliza tuambie, for the last 5 years, hata kama ni kidogo, zimesanyika mpaka inaweza hata kutengeneza 1 kilometer. Sasa maswali hapo haikuwa inajibiwa. Tunataka kama county government inasimamia barabara za hizo feeder road, hiyo pesa isikatwe. Na kama inakatwa, irudi itengeneze hizo barabara. Lakini tunataka hiyo cess iwache kukatwa kwa sababu tunalipa ushuru wa county government, na hiyo pesa sasa irudishiwe mkulima ainue nayo uchumi ya yake. Kuna farmers organization ambazo zimezorota tena. Zimeharibiwa na viongozi wetu wa zamani, wengine wanajiita hawa watu wa zamani kabisa. Wewe ulitoa ulichukua mahali ya Olentimama. Hiyo timu ya Olentimama walikuwa wanajiita namna gani? Au eh? Sio, kuna jina lingine hapa wanajisifu naye, veteran. Veteran. Wanajiita veteran. Walikaa huko tangu nizaliwe mpaka sasa hivi. Mimi ninajua kuongea na nasikia jina yao. Mpaka sasa hivi bado wako hapo. Hao watu sasa hivi wamenunuliwa na hao wa biashara wanagani. Bwana chama, mimi ambaye mimi naongea, ulisikia mwenye aliongea pale mwenye nimemkwata? Transport ile nilifanya last year mwezi wa 4 up to sahi, I'm not being paid. Tell me, nobody is giving me money. I take money from the commercial bank loan. Vitu vingi vinakuwa auction. Why? I took money from the commercial bank. Kumbuka last year in April, I've not been paid transport. Nikiongeza hii this year, January, I've not been paid transport. I've not been paid my farm, my kids that I delivered. What is that? That is why we are saying, let the zoning can be brought when all the factories are working well. That is it. And when the workers are working well and paying, yeah, nobody will take them to any other factory. Living,